Shalom wapendwa katika Kristo. Karibuni tena katika somo letu la leo. Ni somo endelevu, ni wapi Wakristo wanakwama. Na leo tutaangalia nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari ule wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wapendwa, Roho Mtakatifu ni nguvu ya muamini. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni faraja, ni kiongozi wa maisha yetu ya kiroho. Bila Roho Mtakatifu, mtu anaweza kwenda kanisani akaomba, akaimba, lakini bado akakosa nguvu ya kusimama katika maisha ya wokovu. Lakini Roho wa Mungu akikaa ndani ya mtu, maisha huanza kubadilika. Moyo wa mtu huanza kubadilika. Maneno ya mtu huanza kubadilika. Na hata njia ya mtu huanza kubadilika. Huanza kuenenda tofauti na mambo ya kidunia. Warumi 8 mstari ule wa 26 inasema, Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kuna nyakati mtu anachoka. Kuna nyakati mtu analia kwa siri, ya kwamba hata maneno ya kuomba yanakosekana. Lakini Roho Mtakatifu humtia nguvu tena, humuinua tena na kumpa tumaini jipya. Roho Mtakatifu anakupa amani katika majaribu. Roho Mtakatifu anakupa ujasiri wa kuendelea mbele pale unapokata tamaa. Anakufundisha kweli yake. Anakufundisha jinsi ya kuenenda katika maisha ya kumtafuta Mungu. Anakuepusha na njia mbaya. Wapendwa, ukiwa karibu na Mungu, Roho Mtakatifu atazidi kufanya kazi ndani yako. Nikusii, omba kila siku. Soma neno la Mungu kila siku. Jiepushe na dhambi. Sikiliza sauti ya Mungu moyoni mwako, na Mungu atakuinua kiroho. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 hadi 23 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu huwa na nuru tofauti katika maisha yake. Kumbuka hili, Roho Mtakatifu ni zawadi ya Mungu kwa kila anayemtafuta kwa kweli. Roho Mtakatifu ni zawadi ya Mungu kwa kila anayemtafuta kweli kweli. Mungu akujaze nguvu mpya leo na akuongoze katika kila hatua ya maisha yako mpendwa. Barikiwa sana. Endelea kuwa pamoja nasi. Usikae mbali na channel yetu. Mungu akutie nguvu katika maisha ya kiroho. Amina.